kueleweka. La sivyo sisi tutaunda IBC yetu. Sawa? Kama mbani nini? Sheria imesema katiba ati mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Wananchi wanaweza kutumia hiyo uwezo moja kwa moja au kupitia kwa wale wabunge ambao wamechagua. Lakini kwa sababu wabunge wamekuwa malaya, wananunuliwa kule, wanapiga kura kinyume na mataka ya wananchi. Wananchi sasa wanachukua mamlaka mkononi mwao, sio sawa? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono nione hapa? Aje uparanya sema jambo hapa haraka haraka. Hamujambo wananchi? Kesho mjitokeze kwa wingi. Tukutane kule Kamkunji kwa mambo ya maandamano. Nani ako tayari? Ako tayari maandamano, maandamano. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Haya. Asanteni Kenyatta Market hoye. Asanteni kwa ukarimu wenu, tumekula nyama tamu lakini wananchi wa kawaida hawapati. Kwa hivyo ni shida na tunakubali kwamba lazima tuungane tuwe kitu kimoja bila hata kujali wewe kama ni Azimio ama ni KK. Kila mtu anaumia, sio?